awa sali iliyokolea utamu. Basi hapa ndipo kaunti ya Machakos, uwanja wa Kenyatta, ligi kuu taifa la Kenya, msimu wa 2023 mwaka 2024. Yupo nyumbani mwana benki KCB, ikiwa nashuka uwanjani dhidi ya vijana kutoka Shabana. Wana benki ambao wapo nyumbani KCB, chini wa uangalizi aliokuwa mchezaji Bernard Mwalala, mfumo wa 4-3-3. Pata kwa ni Michael Abuya Fande akisaidiwa na Ahmed Dauda, Walter Maritim na Joy Nyambo yakini kamishina mchezo siku leo. Si mwingine bali ni Damaris Kimari. Galamue haki yake mpe na Shabana ambao ndo wageni siku leo, anatumia mfumo wa 4-2-3-1. Bernard Mwalala aliwahi kuwa mchezaji kile mwaka 2016, akaamua kuwa mwalimu, aliwahi kuwa mwalimu wa klabu, fanya gumzo na washambuliaji wake. Lakini upande wa pili naye vile vile pia aliokuwa mchezaji, lakini beki kisiki, beki nanga Samuel. Na bado chumzi analeta cross ndani, anapita moja kwa moja. Ilikuwa ni cross yake Kevin Okumu Chumzi, ikapaa juu, lakini Deriko Tanga anasema sisikii. Faruk Sikala na anapiga goti, anasujudu kushukuru Mungu. Dakika 13 wanatangulia KCB kupitia Deriko Tanga. Pamzo Omolo Sami Hamidi hajaelewa kumefanyika nini. Wanakwenda kupiga gumzo pale kuweza kuulizana 1-2-3 kabla kuweza kurudi katikati. Lakini Deriko Tanga anapata goli lake, ipiga uzuri Mustafa Odor, alifuata na macho tu, alijua anataka kupiga wapi na akaupiga alipotaka. Deriko Tanga DO20 KCB goli moja. Tunasema hapa ndio siku mbaya kazini. Lyson Muyonga Habote control ya kwanza na gula kila kulia, kajitengenezea nafasi ya kuachilia fataki ile, tumia gula kila kushoto, pressing nzuri ameifanya Mvumbia Jafet Lihanda, shot yake Lyson Kavuchi Muyonga. Kwa kaka Henry Onyango ambaye amerudi eneo la kati, Kevin Okumuchumzi, kama mfumo umebadilika chance Onyango, Kevin Okumuchumzi analeta ndani nzuri na fire! Ana Kevin Okumu Chumzi akaileta utabu kwale, fila moja kwaka, hakumwangalia Mustafa Odora, anakuambia ukitaka kumua usimwangalie usoni, kula chuma hicho. KCB mawili Shabana. Anaendelea alipoachia ele, mbona imbivu nakuwa mbichi tu, anamwachia Deriko Tanga na kwenda chini, foul sehemu hatari. Prisa Yeko alikuwa na mpira akatapatapa nao. Mwisho wa siku Deriko Tanga ameuiba uzuri, sehemu mbaya kweli kweli, sehemu hatari. Wanasomeana na Jojo Nyango, kuwa beki asifiwi kuchenga, na anamwambia wewe acha wewe. Majibizano ya mabeki ambao ndio beki visiki ni hatari, mawasiliano kukosekana kati yao wawili. Chazo Nyango hamsa zinanukia. Alifanya jize Prince Ayeko, alitaka kuupiga mwingi, lakini pressing nzuri yake Deriko Tanga pale pale angeutoa. Mwanza kaanza kuteleza Prince Ayeko, akapata advantage Deriko Tanga, na mwisho wa siku basi akacheza na mkono pale Prince Ayeko. Anapiga nani? Otanga! Huyu sasa ndio Deriko Tanga yule wa mwaka 2021, mwaka 2022. Anaambia siwasikii. Siwasikii. Walambiana alikuwa anapiga pale tu. Mustafa Udwar Juma Karim. Hapa kama ni pilau Ijumaa iliki, kama ni biriani iliki, hata wakula limeupe upiti. Sabi Pamzo Mola pili kwa faida yake, kile cha tatu kwa KCB. Alipiga pass tu katika nyavu zile. Baada ya maelewano mazuri, akili nyingi zimetumika za Deriko Tanga, kwa mwanadamu wa kawaida utoka.
ataumia kichwa. Sinama sio sawa. Justin Mwendo. Kwenda chini sasa kwa Magare. Chinga kwanza uzuri. Piga fata. Mashabiki nao kidogo anapata furaha japo kidogo. Brian Magare goribu kuinua mashabiki. Alipata uzuri akachenga kwanza akamwangalia Faruk Sikalo. Grass cutter. Mpira unabusu nyasi hadi wavuni kule. Pata goli la kuwapatia nguvu. Chini kwa chini tu. Footwork nzuri kutoka kwake Brian Magare M17. Akachilia fataki ile. Mwanzo ukadunda tu. Chenga nzuri. Kachengwa na akatulia Francis Oduor. Samitsi. Deri Botanga jaribu kuondoa wapi. Ndipo Omamo analeta ndani kichwa kile kizo. Kuna mawasiliano kati Sunzore akaleta cross Dimple Omamo. Lakini wakapigania mpira Dennis Ongeri na mwenzake Matthew Tegisi. Labda mawasiliano yangekuwa bora angeachiwa tu uzo. Enoch Obiero. Anao bado Tegesi katikati kwa Kibran Magare anajitafuta Magare points bado upo kwa Shabana Nyanza. Tegesi alitafuta Brian Magare akapiga tofauti alipopiga mara kwanza. Sikalo kwa punch kini shot nzuri timing nzuri ndio kwa Kifaru Sikalo alisema once beaten twice shy ndio kwa Mustafa Oduor. Wakati huo huo Michael Obuya anasema you have had enough. Safari inakwenda kuwa ndefu. Wanasema toro rane imetamatika. KCB matatu Shabana mawili ni tebeke za kupitika. Ali Salim, till next time, goodbye.